Naam, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, natumai uko mzima buheri wa afya. Asante sana kwa kuendelea kutazama TV47, station ya kuaminika na yenye kupeperusha matangazo za kuaminika kutoka kaunti zote 47. Kumbuka leo ni tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ambayo waziri wa afya akizungumza jioni ya leo na waandishi wa habari hapa jijini Nairobi amesema kwamba visa zaidi vya corona vimeripotiwa. Siku ya leo visa 4 vimeripotiwa. Alikuwa anazungumza hii siku ya leo katika jumba la afya hapa jijini Nairobi. Lakini kwanza kabisa, kabla hatujafungua jamvi la upeo wa TV47, tupate vidokezo. Waziri wa afya Mutahi Kagwe wasuta viongozi wanaoeneza uvumi kuhusu uwezo wa serikali, huku visa vikifikia 42. Mchungaji aliyekuwa akiendesha ibada atiwa mbaroni Trans Nzoia hata baada ya serikali kusitisha mikutano ya umma. Na kwingineko, wanariadha wa kigeni katika eneo la Iten walalamikia unyanyapaa wanaosema unaletwa na virusi vya corona. Naam, bila shaka mtazamaji, wanasema mbio ya mgambo ikilia jua kuna jambo. Imetimu saa 1 kamili, bado dakika 2 kabla ya saa 1 kamili. Asante sana kwa kujiunga nasi katika chumba chetu cha habari. Kumbuka matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi. Hii ni Upeo wa TV47. Mimi ni mwanahabari wako Paul Kirobi, na ambaye atakuwa katika meza ya ishara anafahamika kama Josephine Ouko. Andamana nami tuendelee kubiringisha gurudumu hili la Upeo wa TV47 na kutua katika kaunti tofauti tofauti. Kwanza kabisa, kama nilivyokuwa nimekuarifu kabla hatujaelekea kwenye vidokezo, visa 4 zaidi vya corona vimeripotiwa nchini. Idadi sasa imefikia watu 42. Kati ya 4 hao, mmoja ni wa taifa la Cameroon, mmoja kutoka taifa la Marekani, mwingine kutoka humu nchini, na wa mwisho kutoka taifa la Burkina Faso. Kwa upande mwingine, waziri Kagwe amesema kuwa serikali itanunua vifaa zaidi ili kurahisisha shughuli nzima ya kuwakagua na kuwasaidia wagonjwa ambao tayari wameshaathirika na virusi hivyo. Out of the 42, 24 are male while 18 are female. Tracing of contacts continues and is ongoing. The total number of close contacts that we are monitoring as we speak are 1,426. Out of this number, 215 have been discharged after completing the mandatory 14-day follow-up period. Currently, our teams are monitoring nearly 1,000 people who have been in close contact. We have 18 individuals admitted at Bagathi Hospital waiting test results. Today, our medical teams have embarked on a mass testing. These tests are based on the arrival dates. However, those who will test positive will be taken to isolation facilities. The exercise will continue until those in the facilities are all tested. We want to appeal to all Kenyans to embrace the fight against coronavirus. Naam, tukiachana hayo, vile waziri wa afya Mutahi Kagwe amewasuta viongozi wanaoeneza uvumi kuhusu uwezo wa serikali katika kupambana na virusi hivi. Aidha, Mutahi Kagwe amesema kuwa hata mataifa yaliyostawi yana changamoto katika kukabiliana na virusi hivi. And to that effect, it is really wrong and disheartening for those particularly in leadership to continue perpetuating false information that have got nothing to do with the real cases, trying to gain political mileage out of a disease is as immoral as anyone could ever imagine. It is the worst of what we can see in terms of political maneuver, and it is wrong. It symbolizes everything that is wrong with our society. Ningetaka kusihi wale ambao wako viongozi, tafadhalini msije mkalete mzaha
na mambo ambayo ni mangumu na ni mambo ambayo inaleta shida katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ukiwa mwanasiasa kama mimi ni mwanasiasa, tafadhalini sisi wanasiasa kwa wakati huu washeni tuweke usiasa upande, tuachie madaktari wasungumze habari ya hii ugonjwa, hii virusi, kwa sababu wewe sio daktari. Kama daktari hazungumuzi siasa, na wewe usizungumze mambo ya wadaktari, tafadhalini. Bila shaka mtazamaji, hayo ni maoni na kauli ya Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akisema kwamba wewe ambaye unaendelea kutia siasa katika vita hivi vya kukabiliana na virusi vya corona, wewe si daktari. Sijui una lipi la kuzungumzia mtazamaji. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 2207, unaweza kutuma rafa, na bila shaka hapa studioni nitakuwa naendelea kusoma. Tovuti yetu ni www.tv47.co.ke. Mchango wako ni wa manufaa zaidi, tuzidi kusonga mbele. Fundi mmoja wa nguo katika kaunti ya Uasin Gishu amekuwa akishuhudia idadi kubwa ya wanunuzi wa barakoa dukani mwake mjini Eldoret tangu kutokea kwa janga la corona ambalo kufikia sasa limesababisha vifo vya maelfu ya watu kote duniani. Mbeleni Rotara alikuwa akitengeneza barakoa za kutumika tu na mafundi wa jua kali, lakini sasa wateja ni tofauti. Hapa taarifa kamili. 60 pieces unaweza kuja uchukue. Richard Rotara anatumia vifaa kutoka Uturuki kutengeneza barakoa ambazo kwa sasa wengi wanazitafuta kwa wingi kwa minajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Kuna kitu ambacho kilinifutia, nikaona nisaidie watu wetu. Kuna wakati nilienda kununua mask hizi za kawaida. Hapa mbeleni tu ilikuwa inauzwa 50 ilikuwa inauzwa 10 bob. Wakati nienda kuuliza bei, wakati nienda moja nikapata naambiwa 70 bob. So hiyo kitu ikaniuma sana. So nikafikiria kulingana na vile president wetu alisema tukie na ya kukifikiria jinsi ya kutengeneza local masks. So nikafikiria sana, ndio nikakuja nikajua hii ni material ambayo ni siliki inatoka Turkey. So nikaona ni mzuri sana kwa mask. Barakoa zake zinaweza oshwa na kutumika tena tofauti na zile za kawaida. Ukinunua mbili, unaweza tumia tangu asubuhi mpaka saa 6, unaifua. Tena utakuja kutumia. Ombi lake ni kwa serikali iweze kutambua uvumbuzi wake na kukubali bidhaa zake ziidhinishwe rasmi. Na saa hii mahali tunaelekea maski zile za kutoka ng'ambo hakuna, na mnajua hakuna Kenya inatengeneza hizi maski zenye mnaona kwa duka. So kutoka nje maski hakuna. Turudi kwa upande yetu, tutumie hizi local maski zetu. Wateja wake wanasema bidhaa hizo ni nafuu wakati huu ambapo Wakenya wengi wanakumbana na hali ngumu ya kiuchumi, ili hali sharti wajikinge dhidi ya ugonjwa huo hatari. They are good, not costly due to the economic status in our country, and I think I'm going to make orders, so many orders, even engage our friends at the church, the community, the society. It is very, very economical for the normal mwananchi who goes in and out to hustle for the day. Hii mask inauzwa 50 shillings. Na nikiona hivyo, mimi naona inasaidia watu wengi, kwa sababu watu wakija hapa watafaidika kwa hii janga letu ambalo linatusumbua. Uasin Gishu County na serikali yoyote ya county yoyote na serikali kuu na shirika yoyote yenye inaweza kutupatia msaada hata ya kifedha, ili sisi pia tushone hizi kwa wingi, ili hizi meski ifikie wananchi wa kawaida wenye hawajiwezi. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu. Naam, asante sana mwanahabari wetu kwa taarifa hiyo. Tukitoka katika kaunti ya Uasin Gishu, kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Kakamega, ambapo viongozi wakuu serikalini na baadhi ya wanasiasa nchini wanapochangia sehemu ya mshahara wao katika jitihada za kukabiliana na athari ya virusi vya corona. Baadhi ya Wakenya wenye heri njema wameiga mfano huo. Katika kaunti ya Kakamega, familia moja imejitolea kuwapa msaada wa chakula kina mama wakongwe waliokuwa wakiuza mboga, na tangu kufungwa kwa soko za wazi katika kaunti hiyo walipoteza ajira na namna ya kujikimu kimaisha. Mwanahabari wetu Mulindikeri na taarifa hii kwa kamilifu.
Hapa ni nyumbani kwa Joseph Kinuthia. Kina mama hao wamekusanyika hapa kwa mwaliko wake ya kuwafaa kipindi hiki cha janga la COVID-19. Wakiwa wamejitenga na kuketi umbali wa mita 1, wanafuatilia kwa makini mafunzo ya namna ya kujizuia na maambukizi ya virusi vya korona. Kama kuna mgeni ameingia na wewe humjui, hakikisha amenawa mkono na umechukua hata hiyo kitambaa yako ya kichwa, umefunga mapua na umefunga mdomo. Kwa hivyo yeye akipumua haitaweza kukufikia wewe. Hilo ndilo jambo nilitaka kuwafundisha siku ya leo, na niwaeleze ya kwamba nyinyi ni watu wa kuomba kwa masaa 24. Na kwa sababu Mungu anatupenda. Nini hasa imemsukuma bwana huyu kuwasaidia kina mama hawa? Na ninaelewa bado kuna wamama wengi watafika, na bado ninataka kusaidia wengi, si hawa peke yake. Lakini ningesema neno moja, serikali imesahau hao wamama. Kuna wamama wajane hapa, si wote wajane, lakini kuna wamama wajane hapa, wazee kabisa, hawana uwezo yoyote. Serikali waangalie kwanza, wakati kama huu ugonjwa imekuja, ugonjwa yenye haitibiki, serikali imesema watu wakae kwa nyumba. Kuna wamama hapa wamekuwa mama mboga, wamepanda mboga kidogo, wanataka kwenda kuuza town, lakini sasa vile kumefungwa hakuna cha kwenda kuuza, wameamua kukaa tu ndani ya nyumba, hawana chochote cha kukula. Serikali jaribu kuangalia hata kupitia kuja panga huko. Unanawa. Baada ya mafunzo, kila mmoja anapata fursa ya kunawa mikono tena kabla ya kupokezwa msaada wa siku ya leo. Baadhi yao hawawezi kuficha furaha, hivyo wanaweka bayana. Mimi nimeshukuru sana vile Mungu ametupangia leo. Tumekuja kwa mtoto Joseph. Na mtoto Joseph, Mungu akubariki. Makono yenye imepeana aiwosha ondowemo vishawishi vibaya. Njia zako sifungulike. Penye umetoa vyenye umetupea, Mungu akurudishie singine mingi. Asante, mimi nashukuru Mungu. Naitwa Peneta Aeta, mtoto Anjecha Masanga, ni bibi bwana yangu anaitwa Makero. Asante. Bila unakusaidia hiyo kitu, Mungu ndiye anasema. Mimi sina maneno mingi. Thank you very much watoto yangu. Wenye sisi hapana kuinyalirwa kusaidia kusitikari mkupatia kwa pesa. Wengine wanakula na sisi wengine ukuli. Sisi ni maskini, mimi hakuna watoto, mimi hakuna kila kitu. Mkusaidia kwa wengine wanapata na sisi wengine kubati. Mnachakua. Ugonjwa inakuja lakini mnakuachilia tu namna hiyo. Hata nini tutafanya na maana gani? Nyinyi msaidie, nini mbaya? Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, jina langu ni Mulindi Kerry. Aliitisha maombi na Mungu tunaona unasikia. Naam, asante sana mwanahabari wetu Mulindi Kerry kwa taarifa hiyo kutoka katika kaunti ya Kakamega. Kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Migori, ambapo kwa siku 3 sasa wenyeji katika kijiji cha Nyora katika eneo bunge la Nyatike kaunti ya Migori wamelazimishwa kupata hifadhi katika kijiji jirani baada ya mvua kubwa inaendelea kunyesha katika maeneo hayo kusomba makao yao na kuwalazimisha kuhama. Hali hii ikiwapatia hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona. Facing this problem of flood, now everywhere is flooded, and even some houses are now down because of this flood. So we are unhappy with the weather condition, and this weather is still continuing. So we don't know what we can do next to this place. Even it may force us to go to some homes with our boats. Sometimes if you don't have that boat, you may not even go to a place where you want. And this water also, we have seen different diseases like malaria. We have some worms around it, so we are afraid even to go inside those floods. So tunahatarisha maisha yetu. Sasa tunaomba serikali, tumenyenyekea mbele yao watusaidie kama binadamu wengine. Hatujakataa maneno ya serikali, lakini tuna shida juu saa zingine sahi hatuna mahali pa kuishi. Saa zingine tukienda tumekita kambi katika shule moja, lakini hapo watu wamejaa. Lakini kwa niaba ya hii virusi
inabidi turudi makao ambapo tunaishi ili kila mtu ajilinde na ajikinge kwa sababu ya hii hatari ya ugonjwa. Najitegemea sisi wenyewe. Saa zingine tukipata hiyo fursa, hiyo wakati kuanzia asubuhi, saa 1 asubuhi mpaka saa 12 tunajitafutia chakula katika hizi maji. Najitafutia, lakini unaweza pata chakula yenyewe lakini ukose ile unga yenye utakula na hicho chakula. Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika baadhi ya kaunti kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha. Taarifa sawia na hiyo ilikuwa imegonga katika vichwa vya habari hiyo siku ya jana kufuatia mvua kubwa ambayo ilikuwa imeshuhudiwa katika maeneo ya Budalangi. Tukiachana hayo kutoka kaunti ya Migori, kwa sasa tunavuka hadi katika kaunti ya Mombasa, ambapo katika jitihada za mchwa kupambana na kusambaa kwa kirusi cha corona katika kaunti ya Mombasa, serikali ya kaunti kupitia kitengo cha wazima moto wameanza juhudi za kusafisha mji na kunyunyuzia dawa kama njia mojawapo ya kupambana na kirusi hiki. Ni shughuli inayoendeshwa kwa ukamilifu zaidi wakati wa usiku ambapo Wakenya wako manyumbani wakitekeleza amri ya kutotoka nje baada ya saa 1 usiku. Robert Onyego, afisa wa kitengo cha wazima moto wa kaunti, anasema lengo kuu lao ni kupambana na kirusi cha corona katika kaunti ya Mombasa baada ya amri ya Gavana Ali Hassan Joho. And what we are trying to do is because of the coronavirus, we are going to ensure that we have fumigated our town so that we make our residents safe. And we have decided to do this exercise at this time because most of the residents are at home. We can be able now to do our work as is required. And we normally target those areas. We find our residents, normally when they are conducting their activities, we ensure that we have fumigated those areas. If there could be those viruses, they can be able to be mitigated. Vilevile afisa huyo alihakikishia umma kuwa baada ya kunyunyiza dawa katikati ya mji watapeleka huduma hii katika maeneo ya Likoni na Kisauni. Kunyunyiziwa dawa maeneo haya nayo pia ili kupambana na kusambaa kwa kirusi cha corona. So this initiative of fumigating our town, it is from the order of our His Excellency Ali Hassan Joho. Is the one who has initiated this exercise, and after we are through with the town area, we will extend this exercise even to Likoni and Kisauni to ensure that Changamwe, to ensure that our areas are properly fumigated, so that we try to mitigate this virus which has become epidemic, and to ensure that our people are safe. Ndio juhudi zinazoendelezwa kwa udi na uvumba kwa kila mshikadau ili kupambana na jinamizi hili linalokuwa gumzo kila uchao katika uso wa dunia, ambapo kufikia sasa taifa la Kenya limeripoti visa 38 na mtu mmoja kufariki kutokana na kirusi hiki. Kutoka kisiwa cha Mombasa nikiarifia runinga ya TV47, mimi ni Mohamed Atib Abdallah. Naam, asante sana mwanahabari wetu Mohamed Atiba Abdalla kutoka kaunti ya Mombasa. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kwa sasa imekatika dakika 15 kabla ya saa 1. Tutachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Lakini kumbuka kuna swali ambalo nilikuwa nakuuliza kuhusiana na maoni yako na kile ambacho Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alikuwa amezungumza kuhusiana na baadhi ya viongozi kutia siasa katika mchakato kupambana na kuzuka kwa virusi ama hofu ya corona humu nchini Kenya. Nambari yetu ya rafa ni 22047. Tuma arafa na bila shaka hapa studioni nitakuwa nasoma ile arafa yako. Na tovuti yetu ni www.tv47.co.ke, na kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya, na kwenye mtandao wa Facebook vile vile TV47 Kenya. Tuma ujumbe wako na bila shaka nitakuwa naisoma hapa studioni. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibandike. Welcome to Woodland Resort, carefully positioned in a tranquil environment to give guests an almost private stay with the advantage of being in a serene and spoiled surroundings. We have a tailored, bespoke and transparent travel itinerary that are personalized with individual guest preference. Our well-trained, warm
and friendly service personnel attend to guests, offering them fresh traditional meals sourced locally and matched with our chef's culinary skills to ensure consistent and rushes feedback from our clients. Woodland Resort, for comfort and elegance. Located in the outskirts of Kitale town, Kitale Webuye Road, opposite St. Joseph's Boys Kitale. Hey, Sospita son. Tumefutwa wote. Yawa, pia wewe. Tumeachiliwa. Si pia wewe unaweza anzisha biashara yako. Na hii economy venye iko tough sana. But not too tough for Mwananchi Credit. Tutafanya aje? Si niko na 5 good cars. We can get a quick logbook loan approved within 6 hours. Nataka kuanzisha salon na spa. Hii haitatosa. Si tuko na title deed spare. We can still get more money using them. Get a quick approval within 6 hours using your logbook or title deed. Do not get stuck. Call Mwananchi Credit today. Si nilikuambia. You are a big smart joke. Mwananchi Credit. Investor in people. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47. Bila shaka hapa tunakufahamisha taarifa za kuaminika kutoka kaunti zote 47, na sasa hivi tunavuka hadi katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo mchungaji wa kanisa la Impact Healing mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi akiwa anaendesha ibada licha ya agizo ya serikali la kupiga marufuku ibada za makanisa kama njia mojawapo ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Trans Nzoia Boniface Baraza anatathmini kwa undani. Mchungaji Bernard Tali amefumaniwa na maafisa wa polisi akiwa pamoja na waumini wakiendesha ibada kanisani na kutiwa mbaroni kabla ya kusafirishwa kuelekezwa katika kituo cha polisi cha Kitale anakozuiliwa kwa sasa. This morning, after a tip-off from members of the public at around 10 a.m., we went to Impact Healing Church within Kitale and found service which was ongoing. Consequently, I and the Sub-County Security Committee with the OCS arrested the presiding pastor, Bernard Tali, with those of his congregants numbering about 20. Na tulipobisha hodi kanisani tulikumbana na taswira hii, kipaza sauti kilichotupwa katika harakati za kukimbilia usalama wao. Upande mwingine utaona vikombe vya chai vimetundikwa mezani kwa wachungaji kukata kiu wanapolisha kondoo wa Mwenyezi Mungu, lishe ya kiroho. Anatarisha kwa sababu kanisani tunakuwa pamoja. Hakuna venye tutasema 1 meter away. Kanisani tutakuwa pamoja. So inahatarisha kabisa. Na hata ukiangalia saa hizi maaskofu ndio wanatuweka kwa shida. Juu hata ukiangalia Siaya, askofu ndiye ametuletea hii issue.
ya corona. Matoka hii tayari amekuja kuungana na wananchi. Huyu mchungaji amefanya makosa kukuja hapa. Kama angeenda polisi pale, apewe ruhusa, aseme ya kwamba nina mambo 1 2 3 labda nilitaka niseme leo. Lakini amekuja kwa nguvu zake, amekuja kwa kiburi yake, na yeye ni mchungaji. Na mimi nashangaa huyu mchungaji mwenye kiburi aina hii, hata ombi lake litafika mbinguni. Hata hivyo, baadhi ya waumini waliokwepa mtego kutiwa mbaroni wamemtetea mchungaji Tali. Kiwa ndani alikuwa amedumisha kila washirika, ilikuwa ni umbali wa yadi 5, yani tusiwe karibu na corona hii. Jamani, tusihofia sana bwana. Corona hii tafuta wale watu ambao wanajiweza, si watu wa barubaru kama sisi. Hali kadhalika, naibu kamishna Abdullahi Khalifa amewaonya viongozi wa kidini kutokiuka agizo la serikali na kuwataka kuwa mstari wa mbele kuhamasisha waumini. Placed in custody and will be charged. They are going also to be charged for failing to adhere to the provisions of the Public Health Act. So we expect them tomorrow to appear in church, and I want to appeal to all church leaders, religious organizations to adhere to the provisions of this law, because it is the interest of our people to combat this global pandemic, COVID-19 coronavirus. Tukio hilo linajiri siku moja baada ya padri wa kanisa Katoliki pamoja na mchungaji kutiwa mbaroni katika kaunti ya Bungoma. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia. Na asante tena mpenzi mtazamaji, asante sana mwanahabari wetu Boniface Baraza kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na kutiwa mbaroni kwa mchungaji huyo? Unadhani kwamba ilikuwa ni haki ama si haki kulingana na zile sheria za serikali ambazo zimewekwa kwa sasa? Tukiachana hayo, baada ya amri ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi, idadi kubwa ya wakazi mjini Eldoret wamekuwa wakianza safari ya kutembea mapema kuelekea nyumbani baada ya wamiliki wa matatu kuongeza nauli baada ya agizo la serikali la idadi ya abiria 8 kwenye matatu za kubeba abiria 14. Vilevile maafisa wa polisi mjini Eldoret wamekuwa na wakati mwepesi kutekeleza amri hiyo kwa kuwa watu wengi hufika nyumbani kabla ya saa 1 kufikia mji ukisalia mahame. Wajibulia tu sababu hawapo. Shida sasa koti pia ndio ni koti ya Garafa ni 22047. Kuna wengine ambao wamekuwa wakilia serikali saidia, lakini sijui wewe kama mtazamaji unajisaidia namna gani? Je, unafika nyumbani mapema ama unasubiria polisi waje wakufukuze pale barabarani? Kwingineko katika kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mpango wa kunyunyizia dawa ya kuua viini katika vituo vya mabasi mjini Kitale, ikifahamika kuwa sekta ya matatu hutumika kwa usafiri wa abiria kutoka miji mbalimbali, hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kuenea kwa virusi hivyo. Vituo vya mabasi mjini Kitale vimenyunyuziwa dawa ya kuua viini pamoja na masoko. Mwanahabari wetu Boniface Baraza amefuatilia shughuli hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni maafisa wa afya wa kaunti ya Trans Nzoia wakiwa wamejihami mmoja baada ya mwingine kunyunyiza dawa ya kuua viini katika maduka mbalimbali yanayohudumu mkabala na vituo vya mabasi mjini Kitale. Philip Bet ni afisa wa afya Trans Nzoia. Tuko tunafanya spraying ya kuweza kupunguza uwezekano mahali ambapo zile viini vinaweza kuwa imeguza. Na kwa leo tumetenga sehemu moja ya mji ambaye ni bus stage, kufuatia line ya railway mpaka juu, kwa sababu hapo tuna watu wengi ambao wasafiri wamefika hapa. Kuna wasafiri wanatoka hapa wanaenda kwingine, na pia kuna magari yanakuja yakitoka. Na kwa sababu ya hiyo wingi ya watu na hali ya vile ilivyo, tumeona ni vyema kuweza kupunguza uwezekano ya maambukizi. Magari ya abiria, maduka, sakafu, kuta za maduka na maeneo yanayotoa nafasi ya abiria kupumzika ukisubiri magari ya uchukuzi yamenyunyiziwa dawa katika mchakato huo mzima kukabili kuenea kwa virusi vya corona. Wahudumu wa matatu wamekaribisha hatua hiyo. Mimi nashukuru county government kwa sababu wameweza kutusaidia sana kuspray hizi gari zetu. Sisi kama madereva na wahudumu wa matatu
tunatangamana na watu wengi. So tunashukuru sana kwa sababu sisi ndio tuko hatarini sana. Tunashukuru Mheshimiwa Gavana Kaemba pamoja na Wizara ya Afya kujaribu kupambana na hili janga la corona, na pia tunaona wakati wanafanya spraying ni furaha yetu sisi kama wananchi, kwa sababu tunaona pia serikali ya kaunti inahusika na maisha ya watu. Jambo la maana hapa ni kuokoa maisha ya Wakenya, kwa sababu hili janga linahusu Wakenya wote na hatujui nani yako naye nani hana. Sababu kama amechukua mikakati hiyo ya kukuja na kuspray, tunaamini kwamba itatusaidia na sisi wenyewe kujikinga na hii janga la corona, kupatiana distances. Hiyo pia sisi naye tumechukua, tutaki tugonjeke tuishi. Hata hivyo, wafanyabiashara wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuwaruhusu kuendesha biashara kwa muda uliowekwa mchana kabla ya kuanza kutekelezwa kwa amri ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutotoka nje mida ya saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Sasa sisi kwa wafanyabiashara, watoto wamerudishwa nyumbani, wanatupimia mpaka wakati wa kufanya kazi. Tutafanyaje? Wewe wakati umezuliwa unakaa nyumbani, watoto wako nyumbani. Mtoto anaitisha, utafanyaje? Watoto watakukula. Mtu akikuja akiniambia funga butchery na saa hiyo ndio nimechinja, inakuwa ni vigumu sana. Sababu nyama haiwezi kalala ikakaa, ukifungia kwa butchery itaoza. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu kwamba itupe muda wa kuuza. Kama kutuonea sisi, kama umetuwekea wakati wa kufunga jioni, wasituharas katikati hii ya mchana. Ni mikakati ya kudhibiti kuenea na maambukizi ya virusi vya corona, ila kinachosalia kwa kizungumkuti kwa wenyeji wa mji wa Kitale ni jinsi ya kujihakikishia pato la siku. Boniface Barasa, TV47, Gatuzi la Trans Nzoia. Naam, asante sana mwanahabari wetu Boniface Baraza kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka kaunti hiyo kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo ya Wajir. Baada ya serikali kutekeleza amri ya kutotoka nje, vita dhidi ya janga la virusi vya corona unaonekana kutosaidia katika kaunti ya Wajir, kwani shughuli za mchana huweka wakaazi kwa hatari. Kwenye mitaa ya mji wa Wajir utawakuta vijana wakikaa kwa karibu na kwa kikundi kwenye mikahawa wakihatarisha maisha yao, kwani bado mipaka katika kaunti hiyo haijafungwa na watu kutoka maeneo mbalimbali huingia katika kaunti hiyo. Jua linapotua, harakati za kufika nyumbani hushika kasi katika kaunti ya Wajir. Kila mmoja mguu niponye. Haya yote kwa ajili ya kutokiuka amri ya serikali ya kusalia ndani saa 1 jioni. Amri inayolenga kusaidia kupunguza kusambaa zaidi kwa janga la corona. Ni pilika ya kuingia manyumbani, kwa ile sheria imewekwa ati ya kwamba mtu asionekane nje saa 1. Tunakimbia, kila mmoja anakimbia kwa sababu ya venye serikali alisema, na pengine sheria yenyewe ni hivyo kulingana na wakati huu. Licha ya serikali ya kaunti ya Wajir kupiga marufuku mahali panapovutia hadhira ya watu kama vile hoteli, utawapata vijana hawa wameketi kwa vikundi, wasiojua ni hatari iliyoko ya maambukizi ya corona. Wanapata kopo la chai huku wakipiga gumzo kwa ukaribu, jambo ambalo huibua maswali ya iwapo amri ya kutotoka nje usiku inasaidia, ilhali virusi hivi vinaweza kusambaa kwa haraka katika mkahawa kama huu wakati wa mchana. Katika mji wa Wajir utawapata wakitembea kwa vikundi, wengine wakitembea bega kwa bega na kuzungumza ana kwa ana, ilhali kaunti ya Wajir imetajwa kuwa kwenye hatari ya kusambaa kwa virusi hivyo. Na hii madhara inasikia ni mbaya kwa sababu ya watu wenye wanakuwa na pamoja na kutembea na barabarani pamoja, ndio huwa inaambukizana. Amri ya kutotoka nje imeathiri sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya biashara na uchukuzi. Mchana saa zingine tunarasiwa sana. Kwa hivyo si vizuri, kwa sababu wakituambia tuende hakuna pesa kusema kweli. Sasa nikiwa kama mmoja wa bonda, sisi ile masaa tunatokanga usiku kwenda kubeba abiria, si atua beba tena. Sasa sisi tuko na woga sana, hata njaa tuko naye. Giza linapoingia na amri kukiukwa, maafisa wa polisi hushika usukani. Isadin Haji, Runinga TV47, County
ya Wajir. Naam, asante sana mwanahabari wetu Isadin Haji kutoka kaunti ya Wajir kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, sijui wewe unajikinga vipi kuhusiana na virusi hivi vya corona. Tukivuka hadi katika kaunti ya Uasin Gishu, ni kwamba maafisa wa polisi mjini Eldoret wanamzuilia mshukiwa mmoja baada ya kukamatwa katika kizuizi kimoja cha barabara ya Eldoret Nairobi akisafirisha bangi inayoshukiwa kutolewa Ethiopia. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu Johnston Ipara alisema vifurushi 71 ya bangi ilipatikana kwenye gari la mshukiwa huyo, huku akiwaonya wahalifu ambao wanatumia amri ya watu kutotoka nje kuendesha biashara isiyokubalika. Sehemu ya baharini, maofisa wetu ambayo walikuwa wameweka kisuizi, kwa lugha ile watu wanajua ni roadblock, waliweza kushika mshukiwa moja ambaye alikuwa anaendesha gari kiholela. Aliposimamishwa na kuambiwa afungue milango, harufu iliyotoka ndani ya gari ilikuwa ni ya bangi. Alipotolewa nje, ilionekana kwamba zile vitu alikuwa amebeba ndani ya gunia na handbag ilikuwa ni bangi, na hii ni bangi ile inaitwa sash ya kutoka nchi ya Ethiopia, na mshukiwa mwenyewe alikubali ya kwamba hii bangi ilitoka katika nchi ya Ethiopia. Kwa hivyo sisi tunataka kutoa onyo kwa watu wote. Hakuna mtu ambaye atachukua nafasi hii akisema maofisa wa usalama wako katika shughuli za curfew kwamba wana nafasi ya kufanya makosa. Tunasema sisi mipango ambayo tumeweka mipango ambazo sinachunga mambo ya curfew na inaendelea kulinda maisha na mali ya watu wetu. Kwa hivyo hakuna nafasi ya mtu yoyote kufanya makosa yote, iwe ya uhalifu au nyingine yote. Naam, asante sana mwanahabari wetu kwa taarifa hiyo. Kwa sasa tutaelekea katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti yetu ni www.tv47.co.ke. Pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya, Facebook vile ni TV47 Kenya na Instagram ni TV47 Kenya. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, mie pamoja na Josephine Ouko tutarejea na mengi zaidi. Can be picked from the senses. So you can see here we have the incoming information that is coming in form of the stimuli. The First World War, the Second World War, of course, is quite much of a spending. And that in post-wars, of course, USA almost emerged as a victor because its economy was quite strong. The process or the how of gaining evidence so that you can plunge or you can fill in the gap that you have already identified within our first phase of the process. So we have a variety of categories that we can talk of as vulnerable, where we have the infants and the young children, we have the pregnant and the lactating women, we have the elderly. Avoid using threatening questions. If you don't tell me today, now are you helping? That's not a counseling session. So we say you also avoid what you call threatening. This should always be avoided at any given time in any counseling session.
Naam, safi kabisa mtazamaji kwa kuendelea kutazama TV47. Karibu tena kwenye awamu nyingine. Dunia nzima ikiendelea kupambana na makali ya virusi vya korona, baadhi ya mataifa yameshuhudia kupunguka kwa virusi hivi kama taifa la Uchina, huku mataifa mengine kama Marekani ikishuhudia kuongezeka kwa makali ya virusi vya korona, ambapo Marekani imeshuhudia zaidi ya visa 123,000. Na hii hapa taarifa ambayo tulikuwa tumekuandalia. Taifa la China ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona siku za hivi majuzi, taifa hilo limeanza kuripoti visa chache, maambukizi yakisemekana kupungua kuanzia tarehe 28 mwezi huu, ambapo visa 45 viliripotiwa ikilinganishwa na siku ya awali ambapo visa hivyo vilikuwa 54. Kulingana na mamlaka ya afya, wanaosemekana kuwa na virusi hivi ni raia kutoka mataifa ya nje. Siku ya Jumamosi, taifa hilo liliripoti idadi mpya waliofariki kufikia 5 katika mji wa Wuhan, mkoa wa Hubei. Itafahamika kuwa chimbuko la virusi hivyo lilikuwa mkoani humo kabla ya kuenea katika mataifa mengine. Kwa sasa idadi ya watu 3,300 wamefariki katika mji wa China. Kwingineko, rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa atatoa amri ya wakazi kusalia majumbani katika miji ya New York, New Jersey pamoja na Connecticut. Aidha, Trump alidokeza kuwa japokuwa uchumi unazorota, bali hana uhakika iwapo Marekani itaruhusu kufunguliwa kwa biashara kabla tarehe 12 kufuatia virusi hivyo ambavyo vinazidi kusambaa kwa kasi Marekani. Kufikia sasa taifa hilo ndilo linaongoza kwa idadi ya maambukizi, japo waliofariki ni wachache ukilinganisha na mataifa ya Uhispania na Italia. Kufikia sasa taifa la Marekani limeripoti zaidi ya visa 123,000. Uhispania inazidi kuhisi makali ya virusi hivi, huku idadi ya wanaofariki ikiongezeka maradufu. Aidha, taifa hilo limeshuhudia mrundiko wa magonjwa hospitalini, huku afisa wa masuala ya dharura ya kiafya akidokeza kuwa hospitali zinazidiwa na idadi hiyo. Idadi ya watu waliofariki katika taifa la Uhispania imepanda kutoka takriban watu 100 hadi zaidi ya 1,000, ikiwa ni idadi ya haraka zaidi kuliko taifa la Italia, ambapo zaidi ya watu 10,000 wamefariki baada ya kupatikana na virusi hivyo. But let's also remember that around the world more than 100,000 people have recovered. The global shortage of personal protective equipment is now one of the most urgent threats to our collective ability to save lives. WHO has shipped almost 2 million individual items of protective gear to 74 countries that need it most, and we're preparing to send a similar amount to a further 60 countries. But much more is needed. Bara Ulaya ndilo limebanwa na wingi wa visa hivi, huko mataifa ya Italia na Uhispania ukiomba msaada zaidi kutoka kwa muungano wa Umoja wa Ulaya. Paul Kirobi, runinga ya TV47. Na tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba huku dunia ikiendelea kupambana na janga la korona, ambayo kwa hivi sasa maambukizi ni zaidi ya 600,000 kote duniani, huku idadi ya vifo vilivyoripotiwa ikiwa ni zaidi ya 30,000. Baadhi ya mataifa kama vile Marekani, Italia na Uhispania zinaendelea kuweka mikakati tofauti kama njia ya kukabiliana na virusi vya korona baada ya idadi ya visa vipya kuongezeka kwa kasi. Hapa taswira kamili. Ni rais wa Marekani Donald Trump akiruhusu meli ya kijeshi kuanza safari kuelekea mjini New York. Meli hiyo itatumika kama hospitali ya muda kutokana na idadi ya maambukizi mapya yanayoongezeka kwa kasi, huku akitangaza uwezekano wa kufunga miji ya New York, New Jersey pamoja na Connecticut kwa muda. I am now considering and will make a decision very quickly, very shortly, a quarantine because it's such a hot area of New York, New Jersey and Connecticut. We'll be announcing that one way or the other fairly soon. Kwenye kauli yake Trump alisema watashirikiana na serikali husika, baadaye alikanusha gavana wa New York Andrew Cuomo. No, I haven't had those conversations. I don't even know what that means. Kisiwa cha Rhode na mji wa Kansas ndio hivi punde kuwataka wananchi wake kusalia nyumbani kwa muda kama njia ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. I am issuing a stay at home order for all people in Rhode Island. The order will be in place from right now until April 13th. Kansas still has not received what we need from the federal government. Taifa la Marekani kwa hivi sasa lina jumla ya 120
kama visa vilivyothibitishwa. Jumla ya vifo vilivyoripotiwa ikiwa takriban 2200, zaidi ya vifo 500 vikiripotiwa chini ya masaa 24. Ni miili ya waliofariki kutokana na virusi vya korona katika taifa la Uhispania wakizikwa bila mazishi rasmi. Hospitali zimefurika wagonjwa huku magari ya wagonjwa mahututi yakizidi kuwa na wakati mgumu. Chini ya masaa 24, mataifa ya Uhispania na Italia yameripoti zaidi ya vifo 800, hali iliyopelekea taifa la Uhispania kuongeza muda wa wananchi wake kusalia nyumbani. Kwa muda sasa, idadi kubwa ya maambukizi kama haya hayajawahi kushuhudiwa katika taifa la India. Ni maelfu ya watu wakirejea makwao baada ya taifa hilo kutangaza kufunga miji yote. Kulishuhudiwa uhaba wa magari ya usafiri na yaliyopatikana yaling'ang'aniwa, jambo ambalo huenda likawa vigumu kwa taifa hilo kupambana na virusi vya korona. Lexi Kimani, TV47. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ndivyo hali ya mambo ilivyo katika mataifa ya kigeni kwa sasa kufuatia hofu ya korona ambayo imekuwa ni janga katika dunia nzima. Tukiachana hayo, kwa sasa tunavuka hadi viwanjani ambapo wanariadha wa mataifa ya kigeni hasa wazungu ambao hufanyia mazoezi katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wanaishi kwa hofu baada ya baadhi ya wenyeji eneo hilo kuwabandika jina korona, hali ambayo imesababisha unyanyapaa ambao makocha wa wanariadha hao hilo wamekashifu vikali. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Calvin Chitwa, hii ni baada ya kisa kimoja cha mwanariadha maarufu wa kigeni kuitwa mara kadhaa kwa jina korona akifanya mazoezi mjini Iten, jambo ambalo limesababisha hofu miongoni mwao. Wanariadha wa kigeni ambao hufanyia mazoezi katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wamelalamikia ongezeko la unyanyapaa dhidi yao kutoka kwa wenyeji tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha mgonjwa wa korona humu nchini. I've been called corona and some other people that I know are a bit distant, but I respect that because maybe they fear, and I think it's just a period and things will get better soon. Personnellement, je lui dis no corona. Après je lui dis que je suis là depuis un... Nahakikishia vijana katika eneo hili kwamba hatuna corona. Tumepimwa na kuhakikisha kwamba hatuna ugonjwa huo. Il y a pas de problème pour moi. Kilio chao kimejiri kufuatia hatua ya baadhi ya wenyeji wa Iten kuwabandika majina korona. Sasa wanahofia usalama wao. That young boys I face don't tell that people. Welcome. I changed my habits. I used to train with groups, but now I train alone or just with one friend. And I just stay in my house and just go out for training and eating. Kocha mmoja katika eneo hilo amekashifu matukio haya huku akiwashauri wenyeji dhidi ya kuendeleza ubaguzi wa wageni wa mataifa ya nje. Wengi huendesha mazoezi ya riadha mjini Iten. But to me, I felt as if maybe the children lack some education, or maybe the perception that they received from maybe the elderly took it negatively, and they perceived as if the white people are the one having corona and maybe the blacks don't have it. So up to now we are not happy about it, and we condemn it with the strongest terms possible, because we have been training here quite long time with receiving all athletes from all over the world and coming here, and Iten being home of champions and being recognized as one of the towns in the world that athletes have been training here nicely, then it poses a bad picture about it. Tishio la maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Tishio hilo limeweza kuathiri wanariadha katika maeneo haya, na sasa wanawarai wenyeji katika maeneo haya waweze kuwaelewa. Kutoka mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, mimi ni Calvin Chitwa. Na asante sana mwanahabari wetu Calvin Chitwa kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Nitakuwa nimefanya dhihaka iwapo nitaondoka studioni bila kusoma hizi arafa kabla hatujafunga upeo wa TV47. Mmoja hapa anasema ni TV47, mimi naitwa Ndiwa, niko Kapsukwony, area kona 3. Sukari imepanda sababu ya corona. Sasa hivi ni 130 kwa kilo. Haki polisi watusaidie. Maoni yake hayo. Praise God, ni jambo la kusikitisha kuona mchungaji atiwa mbaroni
Kwa kweli unabii wa janga hili la corona ni ibilisi afanya kazi yake. Naomba serikali yetu iruhusu makanisa yafunguliwe ili tuweze kushinda nguvu hizi za maovu. Na hakika makanisa yakifunguliwa, gonjwa hili litatoweka kwa jina la Yesu Kristo. Ni Karisa Kazungu kutoka Dakacha. Mwingine hapa anasema, mimi naomba maombi muhimu. Ni Mulinge nikiwa Lukenya, Kilifi. Kwale TV47 iko sawa, asante sana. Serikali waendelee kufanya msako wao kuzuia watu kusalia majumbani mwao. Ni mimi Salim Masongo kutoka Tana River. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, nafahamishwa kwamba muda umekimbia sana. Natumaini ningekuwa na muda zaidi niendelee kusoma hizi arafa ambazo bado zinaendelea kuingia hapa katika studio zetu. Baada ya hapa mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Kufikia hapo mimi natia kikomo kwenye Upeo wa TV47. Nimekuwa mwanahabari wako Paul Kirobi, na ambaye amekuwa kitafsiri katika lugha ya ishara anafahamika kama Josephine Ouko. Mwelekezi amekuwa Clifford Ndubi pamoja na Tony Mwirigi. Kwa sasa mimi sina la ziada, ila nitakuwa napisha kipindi ambacho kitakuwa kinafuata baada ya taarifa hizi ambayo inafahamika kama Youth Connect. Inafanywa na Eugene Anangwe. Usiende mbali, endelea kutazama TV47 kwa vipindi bora zaidi na taarifa za kuaminika kutoka kaunti zote 47. Kufikia hapo na kutakia usiku mwema. Asante sana.